Tauni ni Atala, kaunti ni ya Machakos, ni kuwa mutogoria wa waipa Kalonzo Musioka, na togoria gekuma gishigo inegeke masherete, dhikuwe mwedhudha wa Kalonzo kwa nilira ni ya shokete kabine azimio la umoja. Atogoria gishigo giki merite mwige ni metikirite itua ria Kalonzo, ria kunyitana na Raila Odinga, makiuga marina uma kiriere iruo, nigia kuguna mwige wothe notiwe mwene. Sisi kutaka hapa Tala, tunataka kutangazia Kenya mzima, kura zote za Wakamba, tutaaka kwa debe moja ya mheshimiwa Raila Hamolo Odinga. Raila Hamolo Odinga. Mwenaini wake Kalonzo ugete ituwalere ni dhudha wa mialio na makanitha na aduage aliamari na uge mwena wa Ikamba-inĩ na lire nogu ni munene onahariru ushuru wa kia makia waipa. Na nasema kwamba kutoka jana ule msimamo tumechukua kwa mheshimiwa Mawadhe mjumbe wa Waipa wa Embakasi South kwa Mukuru kwa Jenga, huo msimamo umeimarisha siasa ya Kenya na ushindi ni wazi. Gwikeria Raila kura ona ateti age aria maretha iturwa itiganete ruguru ifulirere, Kalonzo aroiga nikionereria keiganu giate aikari Ikamba-inĩ ni marenda gukinyirwo ni uthii wa nambere urieraneire gutigirira ni wa makinyira thutha wa ithurano. Roho sasa pigia Raila kura nyingi hata zaidi zile mlikuwa mnampigia 2013 na 2017, ndio sasa mwone tukio nukia kevela mbobe. Atogoria magithie na bere na kunyitithia thinga kabeini shiao, mutogoria wa Rairanwe Aida Odinga, neikete iho ya kurio akienda matika hule kabeini shia kuhulithania a Kenya, noho aduethe akemoria matigete kire kuhuthika uruni ateti. Let's remove violence from our elections. It doesn't pay. As we are here in Nyanza, if you bring violence and towards one another, it is your brother you are hurting. It is your sister you are hurting. Aida arekereirie mialie no hede igogo na lia mahoya mathayo wa afruri liria letafanirio kaunte ine ya Siaya. Gerifo tera Inoro TV retoria kwa ni wabui wa masharia.